Ati. Yo. Mambo. Vid. Nimefika lakini kwani hakuna mtu unabisha na sifunguliwi. Godo akili hau reke joke. Sawa. Aya. Godo. Huku tunazaga hivyo asubuhi na discipline. Kama wega we, huku nete wako onyesha Naomi vile huwa tunara kwa ground. Rara hapa kwa earth. Sleep here on the earth. Kwa nini mtu haida tu Naomi? Na unataka kunikanyagia carpet. Juu umesikia huku kwa auntie yako huwa she does a lot of carpet cleaning in the house. Si ndio? Oh, kwa ora gete ile hatu. Godio ndio tunako kwa doro juu. Right on the earth. Rara hapa. Rara. Rara. Ni jam auntie. Hakuna shida godio tu kuna gajam. Koma. Godio ndio kinyawaki kaleta ikasigana. Noka jira haha sijui nini. Dukomeweka, dumunira koma haha. Ni unajifanya hapa kauzi. Huyu alikuwa naiba hapa amelewa na menja. Rara hata wewe tuone. Tu anti ni kuhulira ke. Ni kukuhura ndo wagucererwo. Jiru ha uka ugo katene. Haya, ni nimekupiga. Ni kuhurite. Rara kwa adhi. Hiyo adhi mushikana na godo. Hiyo si adhi meraria. Aria adhi. Vizuri. Koma wega we. Mamua ndo muhuraga nikio ule meti ugura kuruga pana na imwana. Ha? Si mtu kwa na Jose juzi. Hey mom, sorry. Yeah? Uraji na sorry. Hey, wow. Asa. Mama. Si mama. Stand up. Niki, wenda kulira. Asa. Niku hulite. No. Niku hulite. Asa. Wenda kulira huko jima jira ni moke. Wasike nafanya domestic violence ya watoto. Asa. Si juu nataka. Asa. He mtu wakwira ukire. E buru diko azi. Rudi kwa azi Naomi. Huku taka vire ni nataka. Mamu wa nyuta ni hura gira azi muomze nya akirira. Your mother is my sister. Unampe stress hapo na ni uliaga kwa nika sukari. Sukari wake wamba zita fiyo. Unapadisha mamu yako stress. Mamu wa nyuta uliaga kwa sukari hao. Uga padisha stress fiyo. Tono wane ni hile ni mwigana nye. Sitio Naomi. Aka hura gira azi mokuma gudio dito. Dora azi mosia mamu wa nyugoko. Naomi uka. Jemima Naomi wako. Rara vizuri. Ebu rara. Tigano seo ndi mureke hirie. Tono lewe na zuza munene. Unafi uko na madushko. Hii tonenda kusuma mshia kina Jose uko kwa barabao na washa dius. Naomi. Hii. Ukinoro kikena. Simama. Hey mam ni uguo. Neko uteti wena ye. Ni uguo. Napiga madusko yake yako nimekusa. Na huna hata kidogo na uko hapo unafanya hapa rewa. Iki urewa. Kaa hapa chini. Chati hama mudo ni wake ya. Ino ni yaku. Dhimo wena nene fiyo. Hito napiga leo zelfi. Unatumia nini. Maboy chaduko ije. He? Goli yo kitu alumema tiwika na zayo. Nina omi. Nika huragi mwazimu goku omuzimu. He? Sister yako ndaka ikarana thayo ndakari ikinyenda Naomi unataka kuniambia sister yako si ndio niwe kumuthirikia ku winoka gatha sigana thai thatu hata kuogopi kavio wewe kavio au ogopi mnajuana na manini ndio sia DC ni moyo na sio na sia kavio wewe huwezi enda home mapema godo wewe na wewe huku nyimbo nisindisema nisikwe mnaweka hizi niwe kile tarwa fide si budi akakuhidia samiro gona yake taraka akakuhidia samiro gidi tai ni yaro bawo niwe kile akakuhidia wewe unataka kurewa mkiwa na menja si ndio. Oli jwili, agaria nywele yake Naomi, uniambie kama huyu ni mtoto wa mtu. Anakaa nini? Mwambie kweli, tell him the truth. Anakaa nani? Mabonzi. Mwambie bazooka. Anakaa nani? Bazooka. Bazooka. Agaria huyu, at least mosho doni wanyi tajwili wega. But huku kwagu, utakaa vile ninataka. Unasikia? Utakaa anje, vile nataka. Kiloko, uko kila gatene. 6 a.m. wako roo kilite. 6 what? A.m. Kilonzo wakadhi rukiriyo maena ukama.
Wewe na wewe akitheruki unachukua maji unapeleka wapi? Kwa kilondo kwa ng'ombe. Akakamuriwe ama akakamue ng'ombe? Akakamue ng'ombe. Akakamue ng'ombe unasimamiria akairuta ukama. Ugasoko kaba tena hiji yako nyumba. Haya, kiama ni viaga every Monday, when ni via kiama. Na kwa na chama Monday, Wednesday na Friday. So hizo siku zote nikiamka ninaenda chama. Givikia magati gata amhura. Mwani toguo? Sasa mbona mama unatupiga sasa hiyo asubuhi yote? Toni mukuishia. Lazima niwapige in advance. Hiyo inaitwa advance beating gamhura. Daumi la kiama doka gamhura. Mwani toguo? Niko hakuishia. Dako la muta ina mahijia no de muhuraga. Kwa hivyo muna balance. Hena vikumuke hii alimwemuka hakuishia. Nige na gona at least waka utu activated. The other thing. Huwaini kilonzo agata ila giyowira. Nasike hivyo? Ay mama. Awa kilonzo na wira. Hea na rugamas mama. Durugame, wewe na bibia yako ule huko toko Bridge Initiative. Unataka tukange aje? Hakilonzo ndo kwenda kumtaidia wira. Sulikataa ni kwa kinilipa. Aunty, ndiko nyote sai. Ni okay. Ni ndirute tawira. Si ni matatu tu ulipanda yanga sasa tukakuja. Na nataka chai hapa. Ha no kinyawa birute wira. Tani huko ngoni yako agorwe, mfagie. Ulikuwa umefagia? Hapana. Ndoko hati tena ha uma ha bazuka. Si ndio? Niko radhi. Ana utabaye yenye odie. Haya, want your max. Na dogigwa doni. Wewe. Haya, dikaka kunifana na arume. Naomi. Umesikia hivyo? Nikisikia kwa hii blot yetu umesimama ije na wanaume. Mayao. Mayao ni ije mimi mawagari wa mugo. Ni nitakupiga, nikuzike na niite mama yako maziko na tuwekere ile mahua ya golo. Na kuna maharu cha tupeleka. Na gaja. Unanita huko? Huko wikarola kweta. Umesikia hivyo? Umesikia hivyo? Tadi, muonyeshe kwa bedroom, mahali atakuwa na rara. Neto isi yote wakua. Hizi ni gomizi hivyo ni za nini umebeba? Za kweta out. Sidiyo, huku umekuja starle. Kule kila watu wabira hawa kati yuko guo. Juma hawa kipona halia. Juma hawa wihayo guo liko. Iyo ni hile. Raji ni hiligudo. Na yuko guo. Pobe unakunyo gani? Unakunyo pobe? Unakunyo nini? Pagi? Ukunyi pagi? Rift? Nasijua zote. Huu hata anaya najua. Mneka hapa kwa Kenny. Hapa mnakulasike ukiwa na steam. Unenda huko joe unabia watu niko bazooka niko steam pada pada. Sidiyo? Go kudaiwa niku nituo johi kana fagi. Or anything else. Or anything? Else. Else. Can you shout anything? Els. Daigo huko ni muranyo fagi. Nitawaua wote. Na hiyo huko go muranyo the abian orphan parent. That no goja at get a kato I'm an orphan parent. Nisi anakugia. That's your kids yote. Musika nisubwe by the way. Na hiyo mutakagie. Na mimi ngo tukagie. Wikara huko kina wikara huko soke wereni. Ngaza na we can go talk to your mother. Na hiyo huko. Na mwonye duka hala tu thiaga. Unasikia? Na duke thio dakika icho. Ithatu guthi kugura na gucoka. Ugigakiria dakika icho ithatu tafadhali ona kafodhi urare dukaini hiyo umesikia hivyo muonyeshe bedroom na iona dua na huku unavaa decent usikanishadusie watu huku usikafanya nini usikanishadusie watu dimonia bedroom na henya na henya na nikumuonyesha musokete ha godho bio bio na hiyo madusiko yako ujue vile utafanya Naomi nasikia uitakin iko invisible huko huko itole arume huko mati wikana na thayo ujue vile itakaa huku ile tuko kwa mati maana go ujue pera wala nyuma na makuja nako hapo na platitude wewe make your dusko invisible. Okay, how has I go though? Not yet, Tane. E pura ara kwa dunia, sleep on the earth. Sleep. Love you, hora hora. When I get there. Aya. Tuendele. Ebura rapa kwa dunia godho. Kaima. Rara, wewe na yeterera. Rara hapo kwa dunia sleep on the earth godho. Huku utakuwa unakaa vile nataka. Come how. Ikira. Wewe na unajira ukata yeneke, ulikuwa wapi? Toredi hapa. Msawa. Tawapiga yote. Ehe, wewe jiro umile kwa juu. Tume kwa niko. Golio dito. Golio dito gila hawa gige de dai kasigana. Eh rara pia. E che ho da catturare duria lì. Cosa? E pure rara qua dunia godo. Sleep on the earth. Come ha ha. Ugo so wi kare dreda. Eh, jeta ipobe. Ide, ona ni mai. Rara, si chezi godo. Naomi dohole hodi. Rara. Aya, rudi tena. Knock mara kaa tatu. Nyambe kule gari kwa jaribu ni gari ita. Arafu.
Asa nikupe discipline. Dai. Wewe uko me. Sasa uko basi kuru. Tende? Kusama? Ni kila mtu kiwe. What's funny?
Ehi, tu vuoi tirare a dire Madusco? Mi ha un fatto te, era pure una lettera a guapa. Ah, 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 ah